بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتكوفوا وهكمور هجم لفهان خيرنا أماننا ويما لرابالي أسكالوهونو وجهوسني معنون na humbushriani wema wa Ramadhani karakaniyo ngware hena moyo insha Allah taala rufngezi inji rusaliani dizi inji insha Allah na no wana nya sikango harumwaze nsi hunjeu haudungaze suna hizo mwezi Mungu na kusudia sote pia insha Allah bihondane nezo thawabu za Allah kwezi watukufu amade heli mwana oskolo unu Gamona waze wa hatu hotukufu hao. Nwa tata hatu hotukufu hao. Nano anama watukufu wandunga. Haruma zemba wanaika ondora edani izo. Mahawa kamili. Hautashia owa komor. Bia za rahisi. Rihimi mahawa kamili. Rishemeza. Haruma ya mababa vyoti pia. Hawana hundro kamkomori nguzulmishiho haruma ya ntiinu heze biezali. Ikao katina kominoteka weti pia, ikatina wa komor. Rimote movement hamwe fanata kamil. Rika ujuma usano heya, ili mnyezi mwaru saide biezala hisi. Wakomoro harimambia nitenzia pia. Wakomoro harimparani, hamu hamtiti. Hamshe hamme, mano tablo kawo, mnenge desizio kumenambili. Hamwaza ngozini. Mfanya eza tujisa, mfanya eza tujiva, abasa inu omiso uja. Omiso uja, haukata iyo, e prochain ete, e bienga niso 2300. Abo henda huzina gejo hajuma abo. Wakati lono unga bandwe hemi inu hata Genève. Izo tizo rakabzi wa mbele ya kominote hatu. Rika hamaga rika wabazima haso anzi. Hamu hamtiti. Riwanilie muvma inu. Hauke entere inuti ya mzima. Mfanya ye kinyume. Ewe ngeo miso ujaba komor. Bande haizo waze wa hangu na zangu monovanu. Nano wanama. Rika hujari mjileni hoza deni. Heze kufuru kumenambili Haibu Mwaka urila pizza Siraju harimdailieni Shakwezi wa komor Enyi wanama Mwahima mwaka usabote Hachazismu za hatu mwaka uzifumbua Ele onga nyenda huu Voradaza Ele onga nyenda huu voradaza Eka mtetu hamarongowa Chamto saiduku, bala mka profite menye, izola kanta rifanye. Eka nonji hama bila, haini uti batimanoa range zao, abange batimanoa menyao, basi mka umenya. Hauka mka hanta mbritowe jitahidi, chamnyezi mgu haru nekazi mvu zaatu, rifanya hani zofanya, rifanya mani fatu mashashi. Rinji hamwe miji pia mabujilio. Ripara notabilite pia. Ya Ekomor. Ra Marseille. Ra Paris. Ra Lyon. Ra Nisi. Kati mkomori ya tukavwe muvma ila. Haposhola hatu wasi wasi wasi. Kaja zulumisha mrumba hidu kawati pia. Mja wambatine hali yo. Omwiso ujaleo. Omwiso ujaleo. Nabara hea Qur'ani. Wala talumuni. Walumu anfusakumu. Mratila mumru na la mwana fusamu ya hae. Haukatezo bada za hangu. Garjoa kanga baru walibawa bia za 2000 euro. Subhanallah walhamdulillah. Garjoa kawa na hatu. Kwa tenda komoro. Chaleka mgele 2000 euro iyo. Ujabale mlumshono wana. Wende Dubai. Wende Shini. Wende Mohanti pia. Wabize bakas tranquil. Chaka na herenga ya nikajansi. Balarika hanza entere. Za hatu santi pia. Wana hatu luwabalia, wanaonensi ya hatu.
Rika hanza ye utsushinda ye de Komoro. Hakanonga utoka wa doshinda bashe bienge sankimini. Shahowiti wa Komoro. Kwa na ushinda. Hakasa onra babizano shaharantiti. Na mihima kumena mili. Balas ritualia mino wazangu mono vanu. Ritualia mino wazangu mono vanu. Nuwana mamono vanu. Zetabu za hatu si wa Komoro. Anu watu. Zetabu za hatu si wa Komoro. Ne mihima midziro ya hatu. Ne bie ya 2000 euro heya. Na minga mumlabiyoni. Hamadu ni ya kamili. Zetiza hulera hana Komoro. Kama jaha bie ya 1000 euro ale returanzi kwa jaba 2000. Chaze agence de voyage. Gambrejei, zi agence de voyage. Zilabu wa ukaya. Si magondi. Zilabu wa ukaya. Hai ni sawa jua hamba nongoyo. Gari jozi nunga. Hama kasika rafiki yana. Shaini ya shiokaya. Mwananyangu wa tataheri. Yeto mjawa hari. Nabuka na kaurenga. Nyo zangu mwa kaurina pizza. Nyo nama makamja hama zara zuma shenja. Enga nyida huu. Katilo no unu. Enga mjo kaushime zao katihindri. Mjuhe. Ema na leo bonazi ya minu watate wanu. Noba wanu. Enga nyinda. Mtoka hanza mri menyele nungwa basi. Yesi muhaji kasi muhonya ngo hamba hau. Yeko mino temeje kaida findo. Ikasi ndasi. Aba sayinunga mjuhi haruma. Eda ula ya hatu kwezi watukufu. Watukufu haida ula Komoro. Aibuku. Tena aibuku. He diaspora ili yofu poti juvan. Mdwao kasi ndo wangu. Ikawo. Haina nogo pia. Ngari furnisayo. Heze famisto mshinda. Hoa shindao. He malaho. Hata hata nogo zonti pia. Ikele wo. Monsieur le Président de la République. Bazimaneze ministri za hao. Na hele mnoza mana hao mwe Komoro. Ngiwa haibuku. Kominote ya kamili. Ya hao. Monsieur le Président kwezi. Ya tahanzia za kheri. Za ujarmwe ntia hao. Waono famiza hao. Wane ameshe ntia Komoro. Ikele wao kusuna solisyon ya favorize. Monsieur le Président hao tukufu hao. Ba misilo pashao. Nyezi mkuhu hamadawe. Awa nsila ujua uhima. Nifanya jajinga wa saboteyo. Nzila para sabote za mana. Haka mnyezi mkuhu lebeho za mana. Shangari kwa zao kwezi. E mouvmaini, Monsieur le Président. Inu kata kata tashe wa nwa hule. Chando wa Komoro wao. Wajahar mwensia hao. Luwana razabanu. Wajewa une Komoro. Wajewa kewana maudu. Warengeza relefu za hanyo. Mfanya khiana. Mfanya khiana. Mazamana he daula. Mfanya khiana. E komino tenojo ka Iran razino. E komino tenojo ka kosa niondo. E kale ora isi. Batimanesri kali ya haho. Kamdara fanyi la nzia. E si wanda huu. Si wakumori hamandanyi. Yeri za landa huu. Zala wakumori hamandanyi. Ye wana raza waje kamja da huu. Rijoba mnyezi mungu waje Komori. Shanga mabelawa za nzia. Hebie inu kwezi. Eme nge kwezi watukufu. Kataka huja. Rijeri sabote bezu sinugoza hatu. Hata ni mwaka uri sabote. Kardoja usabote. Hauka ribali ya nziya za haki. Ribali ya nziya mtume sada salama. Ya balia ya kahandato we uhi ya tiewema. Shamaskini. Evala nruwakase wa nwananru indi. Wanruwakase. Evala nungo normalezi itoa. Evala nruwanu kartujua. Hukase bizari bo waji kasimu. Na zila tobi ya zahatu mwanama alitafiki kwezi. Hukase tobi ya rulani zavani gizombi. Namu. Haukale wendi ndiye ineo na mdata na nungo njema. Yeto fanya hata ya zajizadi ngoni. Nabuka na kautuwa ya zitahe. Unui vivu. Unu jalu. Intobi ambi. Chitumambi eni. Haukaye ekidini. Ne kiakli. Ekano mwana nyuhati bela nungo njema. Mru mtaji tahidi. Ukawe nae. Mwane mbana. Chasino kale o. Mkedi ngoni haukase. Owema. Wanzo watashie Komoro. Ebele ufotia nubi kwezi mwajikasimu.
efoti ya menye mbwana inu awo anzo menye mbwana inu ewa nandumba hakaba sarisara mboka za jansi duwafo yoze nongozino kaba sangarisha waka wanungo ndo jenevue pashilia wati kasimu kweli wano jenevu sababu wanungo manye nongozino nam wanu na siwasi mazimane dola komoro nam wanu na siwasi shirutuna ma jurnalisti hakuwa jurnalisti kejabidi unjie hama zerezo ukontre misema da inu nam hakuwa mwana manyasi nano juzi hahimi no hahimi juzi harongoza edaula ukati haki ngari mshukuri yao ngari mshukuri yao manyasi nono hakuwa haunova hanu awa ngeswa nsoti pia ngari wanao jau rujondafshinzi yende halinu hatandi maisha hatu atoka hama bie zivuza mkomori ya tukani mtu zibi habie yenga rambao jaba sizae za jansi haukaba sarisari warambua amba haukaba za jansi riwarambua andro jendi kao banle o silabora rambua o basi ndo kazi nukhiana za nasi wanyonya o wa komoro habu wajua tobia hatu kwezi habu wajua tobia hatu nana nyimwa na nyasi ikanga mwendao mwevumwa na nyanyi na ya mazara sizinu gari mtu hau naidaraki ya heko minote inu haukati mambiani ukaya mnyezi mungu katirathi leo mbrao na mdu islamu utaanzia za khairi za hawa nrupia bahawa ne wabile bavuni ufamwambe kinyume alo kel apel ya apel ufanyo apel ndai engo preferan wadu na warengaze biyar waze internet rana ze zajansi mimi sila mtu hambo kano na hangeze biyar ma internet Hauka mimi ne mouvement inu rimabi rizama loka kartina vol chasi rizwe ya ze biye hama ze agence awa bien attendu chasi agence abasanga ngazi hibao abasanga reke kleri ze agence abasa ze beyi mwazi heza waju gari juao eshema za agence zi hibao naboru tondo ukaba zima yubrazo kaya mwanama alitafiki odobi za agence wa shemeza hata watia pibu za kena mjimlegeze biye katifuwa para waka wana nani harumaze publicite ni wakati matia video watoti harafu hari yabo shazjet kamenyeha wora wasili nisa hao muadejuye ya hezi mashuli za komor bazi mashuli zinu kamemu kejabili rdiwaze ukazo kandora arume mali nariwone zi mashuli zilo leo komor neza jana egizo sawa no hainri tirongo msa kwa 12,000 euro tibesho agence amwono komori matufu ya wazano njoka nabe komori hindi ndabo subhana wa ta'ala ama shrikuna emge kwezo watukufu mtuka mle ye apeli ufanyawa harumu wa komori ndai mewzi ya watinewa dore nga biyaru maza agence ye apeli kawa tijohanza hotu kufuwa hanyo kwezi tijohanza wa komoro umisifaro alo unu wakarathi ikewa ilewe uka zenziana zana karazamba zenziana zana karazamba wizo haukama haja na raba haukaya engeri tuwa jizi ya mezimili mezimili basi renda una komoro ya hatu reza agensi rema shirika wajwa shemeza mshemezo weka waono wajwa jawarita he aukaya watuzi avunga munga mdone soke muvuma ke jafa muvuma ke jafa niyo kena paruhufa mwabu jau ke jafa niyo kena paruhufa na minga mwaboni mwako moro wabandra singara vanu baishenda mamiche inubona ya haki inubona ya haki mwabunga mjipreparo mkena mvura ya mwaka no rahana mwajali mwabunga mjotube mwajali na minga mfanyo apeli haini mkomori ramhura mtiti mjotua huja Ramhura mtiti, mjojwa huja, hakashi ni jihadi. Karteka mwashe jihadi sha Muhammadi. Sallallahu alayhi wa sallama. Shale uka sa mwashe jihadi, sha heko minote ya hatu. Garijo urema, heko minote inu.
Gardio la piziwa, hekumana chayinu. Shakar jale jeza, mkomori, yarudwa daba. Kaisi daba. Wa marse kwa jale jeza? Kar jale jeza, mkomori yarudwa laso, nwe tilaso. Risomo juwa soma, radili radunia, si ujua, narone hadi kwa siba komoro. Roso kama ne komori, inuti jezenti. Wanana siwanji wakada problemu inu, chawafikiana, awasayinu, mungu toa 500 euro, hapasha ene fami, nwakada problemu hamada inu. Donc ça veut dire qu'il faut sanctionner les agences parce que c'est eux qui ont des prix excessifs. Bien sûr, bien sûr. Engaleo, agences, quand tu riona, et quand tu as usan usando, quand tu as usando, quand tu usi, ou bala hendo shironi, bulunda tu as hula, et quand hula kajana, après on usa, et quand on bakine rovia hai, rangwatasi. Hata mamtana, kakaona mru. Bahibo jioni, ila ambaradishiwi, ekandu kama jana maini kujua ranga. Yonde herla kahanza ba komoro rifanye mwa jana. Ukakarijizia mezi milioni kana baraka. Ebya 2300 euro enu 2500, yenda tayasa 1000 euro. Babu na borajoka wangu. Na mwanenya sichwe ngomo kaya ntonto Yusufa ujuhanza, sham komori harende hachui. Hakata mandabo manyasi huo. Ya manyasi huo kita mandabo. Unula haba. Unula haba lorumia ova nukwezi. Haukasi onura mra wanru. Wartasha wa kheri. Wafanya mabujile wadiri lokali. Kartu zijuwa ze mali gazila udabi. Wafanya nukwa shula jana. Ze mali kartu gazila udabi. Watuzulumu mduba inde movement. Islamu mabioni. Ni wanu majanji. Mwakatimo mishiao. Inde movement ya hamarsa hii. Ikao kamna uhuna. Ensantimu ya azulimi wa mdu. Gamlabo hamnyezi mgu. Na mtume. Eke mufma inu. Ya azulimu mdu hata ensantimu. Kinyimeheze mumazabira pia. Njahima balumino wangu na wangu wanu. Rizulumu wa komoro. Haramu mutlaka. Nyezi muna temroni kare mga rizulumu. Rimirta heheri ya komoro. Rikegeze nti. Rikena beza rahisi. Zapasha abalu sino wana, rende komoro hatu. Deraye shindo, ibiteze vakasindo, rehetize maliza hatu, rioneze famii, rionewa na nyasi, richeze. Chaka taka atile wo, dozu mwandu ensantimu. Jawandu tawala, gari mdwao ni buwandu tawala. Ngamu mjua ni mjua mzima, haini mkomoro ulobanu. Yafanya maguyu, ngamu mjuo. Gejo hila wakati kengarjo mdine seni. Nanyidu anrikamu himi jana, mkawurikase ama mazerezo. Na mtahazari, tena mtahazari. Ba mda mdu ganza ke mjwa mdu. Mda mdu ganza ke mjwa mdu. Wanumono baanu kapna habo kaya. Homi jini haoranzi. Wapara fanya eroeri. Kwa jaba hamaze enti, kwa jaba hamangazija. Abu ngebana basanga mpreparo strategi nyindwa jina. Hoshina ndo bloke za jansi. Hakama nwendo alo fotifu. Eka wako mworo. Mwana malitafiku. Nam. Eka wako mworo. Waelewa leo. Ukaya balari kahadari watashiheri garjobzi jua shabu nunga banuranji banu niko haki ya kani mwana nyasi Ibrahima ngomu mkumori kamutena mduka mkadingoni ya hata ndi nikwezi ngyo aibu watoka ikumulete hatu isona bilokaya sika rafikiana yon aibu amuka kwezi ngamkazo bantisima no amiche sha mide mbrumishi wa hemu vmainu Gabo za kilira hanami. Gabo wadwao hanami. Shau mine mdumishi wa hao. Lazima ntenda ni mwane senti habarizinu. Garta hao samaha. Hai ni baro kwa zikao tiyamba. Kamjajibiwa. Namlisamihi. Shanga mlilo. Tenanga mlilo. Heko minote hangu. Heze tabia rulo nizo vanu. Khaswa. Nibena heze biezi nkwezi. Wassalamu alaikum. Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Abunga kwezi watukufu uri parisa. Shekao shahe biya ya rahisi kwezi watukufu. Ngwaronesa ukaya kwa jalala. Shatujurizi hazi ngazifanishi hao. Mpaka mpakani, daunu anduka wahimi horenda na yu wakomori. Beshe nga mwako kwa tutazi juwa mande mwana nyasio ikarongwa mwaka ya reshue. Karichujwe manaya zambao. Hawkama nunaritinuwa so kaze nungozi inu. Mwanga manduka waheda ule kao. Ngo parminu anduka wakamanyaze nungozi inu kwezi watukufu. Sha, izo pia yonde hali. Abunge kwezi ngarijo nika mzeta hatu kao.
wando andu kao wadunga mbwane inu ranzo mwandoni tawa nungo wano kwa jabuje mdaza hatu masule mdaza hatu albalade hali mumjua o hui narjomba albalade hakukendi hali mwaka mumjua si wasasi yomba masula o sha albalade assalamu alaikum reze mbabize nunga hali uzo nao kaya basa hali zambisha wanzi habo jufuli hea armuwa kumorukaya biyezi hea ata 2200 na 2300 na wakomori wa nisoli lango ndewe pashila jenefu zendongozi inu ngizo nziro haka wakomori ngondo jenefu wabaha ndewe pashilia wabalao magari wa sangu warengoze tre watawao iza mfrizi nungozo na jikozi bilahi samena aliye mina shetani rojim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa barik wa sallim wa anzilhuma kundata mukarraba inda yawm al-qiyama wa ba'du kwezi watukufu wa Komori ingazi ya kamili banu karjakara rasiuha maana kabla ya banu wanruenji waniono mundiani ebanu nganyindahu ebanu bahi siwambia ukaya banu mimi minti na mvio shaila jitahidi rakaufanya rifanye movement ila iliri wane jihadi iliri saidie wa Komori na sikarja kaufanya hau haanzari kundre matraka shaila rikaufanya hamio mema ya inswafi ya hukaya riwane jihadi ya Komori hatu ititoka bahi ya hukaya sido anruluna bie ali abenge garjoru ditena rijusemo vuma shangarjo timizetu murangu ritinuzetu umuri fungwe shitati Ngude jeleri kairi fanya ibada ya kubaliwa. Amin. Kengiyo ha mungu na mtume isa iti kutularu mwela ukelmafuthi. Wasangu wafungao mnyezi mungu duwabulie misafara ya maka. Waparo. So ntiri paro arendela timize farudio hatuma kartina saa. Kabati sama hao soni mwamnyezi mungu. Sha mimi. Ye taburilo niyo. Doa Komori. Nane sirikali ya Komori. Kwezi. Kwezi sirikali ya Komori kwezi. Na mrisiki niye. Mhozo anisi. No ulezi wa hatu. Ha? Jebanu nyinyi wa Komori. Nga mjibi wawo. Haina usiku. Ha? Ritova hiza makiesi mararu. Yaho wana hatu. Wabali wa waje wazi wa Komori. Hasibabu. Taabu na mashaka. Wartushi na rahunda biera wabalia. Hawo wafanyo hazi. Ha? Waono kaya mimi nga mina mili ero. Nga mwendo Maroko, nga mwendo Tunisi, nga mwendo Shini, nga mwendo pia maha ezentizindwa jina. Manane kana mili ero, hao mili sengsa ero. Nga junto shana mina mdurumshe no wana. Almuradi hali za komantere jao. Almuradi hali za komantere jao. Wananyasi haji karongo mwaka. Mkomori, yejibu wana shonga. Okay. Izo mimi sisi leza mbokozi watukufu. Abengeye. Rijibiwa ye mfaume ya ritawalia. Ne madhama na wahahe. Na warisikinie mwazo anisi. Ha? Rititoka no wana wangamia pia. Ngamina manama Mkomori. Hakana wana watanu. Yeko risi ngazija pia wana wawo watanu wafu. Geizo nizo manza oritofa unu ya mzate wongo ndana eche. Abengeye he sirikali ya ngazije. Na mre mnyezi mungu. Mpenye istifaroha mungu. Mrisikinie. Mhozoani isi. No ulezi wa hatu. Mhozoani isi. Ne jitihadi ne kaidi ne bidia. Ranzari wanie yenti ya Komori. Ha? Mreze eze njema hosoni. Mreze mbiho ningoni. Ba. Kawana miyo ito ulemewa. Shasisi karjalemewa. Hajikasi muhazamba yabu karjalemewa la karna ulemewa. Mpaka. Ba. Kama nazishi ndo. Nyezi mungu. Do utoka yanga. Artungo ule mahata. Ridunge nzi ya inuwa nuhata jiskobu mpaka mrabi amba habari. Abenge yapo yetamaya njiona mungu nani
umaha uno mwezi wa meunu mriremba shawiri na mriremba shawiri ha yeministiri waheko mori vanunga mwondongo ikawo mbuza mbaharu marezo shamimi mwondongo mama tikanzani poze kecho kaya walo wakatile jufuli lahe mwondoni zajasi wani sosi za zebiye hata wakafanya pelukana mje mrenge zebiye bangizo 1300 donc mtu jo manale umparo sirkali na pa sirkali watu leo kwa tuma voshoni hatu nga mfikiri awi mana hako wakati o wakumari wa desido amba ukaya ngarizi yao za agensi wani soti ya publicity ukaya na mrejaru mwa za agensi ba zebiye mna kashire mda biya 1400 na mkua wakumari wakawazia hawakawale za agensi walongo ulao biezi nji wazi istoki ate ete ija ngewa nisopo wabwe zitoa kini hebo sirikali ya ngazija ye ministiri ya subuti ya rongo we harumarezo ya ambe ukaya linufijo la koka mruvamana wa sirikali ya ambe mrongo hamanduo ukaya cheya titoribaye mato ya ritulizaze roho ya ambe banunga rangali yao baisha bala kwa tina haja nasi na mtafadhwa limrisikinie embe wia hatu na wana wa hatu baba nukaritatuka hupulwa rije hunu rije riza wa ulezi ribaki hunu rife hunu wana wafe pia bahi ha? Riremi nyimba mbuvuni na wewe tamaya hatu ya lilo na maududo ulezi maraba. Na mrisikinie kwezi maraba kwezi katirongo wanai na munsami hibabo kama na madamu kana makosa shaa yede roho wea kaya sheifu bashijaya hasibabu de marehema ya mnyezi mungu riaonao sha baada dhiki faraji alhamdulillah ngarjo onandro insha Allah marhaba kwezi watukufu tujuru ngardunga o edeba yatu ino kanga mjo kaya edeba inu wakumoro alo marsei kwa jai chililia hauka wamba ndao au danyi almuradi safari ndinga bojufu kali lijo ka hoya rumjo wa marsei hako wa komori ngojo ka mobilizewa hakika safari ndinga mfuka ya ngabojo juha jufu la kweli mzangu masule kwezi mtukufu ikao ngarjoka ya harume mbwa na inu huyandi saranjali hakazo chiza leo ibanga ndo kama ndongo ndina harume komori ho shindare leo kam komori ya kena comportome kao geologiki harume na damu pia rizie hoji hubilia hukaji kasi mazamba bokaya gabojo shina wali be 5 milero gabojo libe 3 milero yawe lo tujo shinda masule salamu alaikum wa alaikum salam watukufu wa hema siwa ya komori assalamu alaikum salam leo hama haji kasi mhisa hamba zi habari masala azamba pia zura juhamba shamimi mbabini joni yo nga muzoka ebala wala wandu wari vira dingoni wabe haze barua Ethiopia amba sinde mivume ya kolisha wala wandabu engwa onda huu viburada zema nale watu ruhonda nindi waunisa kaa koli sindo wa kweli nane mije minro jina hau kamale ni mruato baturo heka warbu miji minro jina abu masule alafu ndudi tena ni jile wa komori hoza deni hukana mandelira wambia balarika na wandu ikaw kwa na ushinda walibe 5 mil euro gabwala walone mapesa wa jushinda walibe shaleo hani mrikao mnyezi mungu hamba halani hani mrikao gutso jeshelea waye waye ye huanza wana adamu wanza wana anyao abungele osisira kahoshila wana anyasi watso jushinda walibe senkinyili mnyezi mungu enasi mtuwa minuka mnyezi mungu furahani ya huandu wakaurithi menya imuvumaini bangu wa jushinda walibe senkinyili ero abunge yao ntoka ujoza deni njoo changana kwa hizo zontipi ya ngizo litangala ho kale wo wananyasi ngwa hao hata Geneva ndende warenge yevoliho na bo rijo kari sahalishi hari renge hun Marseille tranquille sino wana riwasuli Komori ngwenda u Geneva abo nyezi mujo wasulisha salama ni ya roha ya wasuli salama sha rikahu mjilano za deni ya hebi ya 2200 euro. Mwajana mkahu irenga 1500 euro, urawa hirajua. Mkahu irenga 1500 euro, ya vole ona muende wa wono 1200 euro, bahenso wabili wareje wa bale 1200 euro, ashengi yo 2500 euro. Abungi ya vole, rikahu mjilano za deni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwana majakeri kwa ziru, onoleji leso tusukari haoka ya, wenga uparumineze deplasima wako zifanya, mjua pari, mjua liyo.
eba nava sa gasinda haukaba sarjero wano kaba ha umuvumangu juka kwa mjiro rano wabira gila vimu msheshu wako mwari mwelezo hali zinuweka unga mwendo nizo mzi prepara ukaya wako mwari hali wazambawo mwenzi ya nihongo ambao ukaya umuvumangu juka kwa mjiro ukaya setifasinga mjo tapeforo kuzuhu watu kufuwa hee masu wako mwara salamu alikum amarani jakatinjaru me madahangu nga kontinyewe komba dudili swala la hangu la mwado nga kontinyewe komba ama kabana rungo njema ekaizo anruwa kahamba zija omwiso hakom rungo ziunu rishe mezo akomoru kanga rujuenda wakati ekae mbwana inu ifu basi ebiye nga ijo wasuli 3000 euro rakarti hule nwa suli 3000 euro ya ebiye mkomoru. Donc, quand je trouve ça, je ça. Chama, le soir à la hâte, le kaya m'yézim gwari tsungua, à mon mongo zion, kartina tonto, à mon hadisin, ya jokangari ziao, chama nga soir à haf, avenge, gartoaliao, rigone haïna haïlipia, ya ushider mobilizwa komor. Wakomorua wajifikiri waone ukarede wakati kao na rambe stop na maskara difanishi hao za agence za shikomor ni za agence za ki arab zilo wonti juban hokwe gwari sakeo hakanga mwona we system ya fanishi hawa ha wafanya system ya mkomori ya ruhevanu hata Genève, il y a un guide de Genève. Parce que il y a des commissions de Genève. Chahola, il y a des gens qui sont bien, il y a aussi des gens qui sont bien. Mais, alors, on a des gens qui sont bien, qui poussent au monde, qui sont de Genève, qui sont volés de Genève. Habozilo, Alihounou. Non, risailisha mdogo ziwa batu sisi wa komori hakika rinyama tsena rifungu yelini nga reda u Genève urerenga ze evoli Genève donc wa komori kwezi katapio foro wakatirinda uvano rione heli joshida riparse swada ini bahamize sirkali kwezi wa komori ngabo wangu walogo ntivano wamba wakana desu ala lilu kana ushinda li sebonti vaccine mze sirkali mze sirkali ramini ulo blan rawewe ulo joni lila shake voli nzima ya wasuile da komori ya bie nzima kwezo watukufu na rambuwe ka garona utamu arenge sina ukamle haku hakuwa kato ukamle ngojao izahambwa sazambwa chakanzari mwene senyukana emuvuma inu kajalala vanu ika utwali iwone ilindie iwone zenoko pia elize kote elizidio riono kaya eke muvuma inu kajajusa shahitwa kabati ujajusa shahitwa even nga mwamba jene wala wakabani watawa wala wamba kaya nga jombo henize plasi wamda ilieni yeni mratso vihaze barua wana nyasi mjurjanurdini wanruwa faridi wanruwa ze grupu izo pia even wanruwa ngonda huu vanu wanle ukarina huu mrujo bakari vanu nga rujomba ukana feki ikeri matso vanu wasam wakomori pia wasa warambua haini mruwa saharambua heni mbwa saharambu wakana heni wakati mkomori babu hawandu masujani wakwandu wa warahara basi mwanzu wa fanyenongo watu kawandu lingoni hautahawa meni shabu unge shabu hakuwa jaju haba hakuwa jaju shabu wane video inu shabu hainu weshi ya wakana ila muvumai yeza shihitwa kwa fikirio basi mbwa duona wanadamu hardi wajuhe wabeji wezi wabeji wala wezi wala wani wala wanzu wa meni wala wani kwa mikarakara wala zinja wani kwa miruhura na yamu safe enna kabati mdurongo wawo kabati isha mkomori kubalose 2003 sahili harenge vie cha wapartiri ya 23 ya minu ya lewa mbojo shawaru cha wawo watakravati
wakati wamba ukami wa duwala na kostimu na kofia za mkarafu wakati walisoto mnyanya yo huluka akiatu shari watuali iluwa rambuwe safara leo hawa kwa wala basezo mchawanga wanzuwa kumaru wa mdungeni hama ndi halimuvu mainu ya kaya hukaya riene trotari riene trotari riene trotari paske sisi karjaka na mbahinu reilatsa ike ri Carnot soubutire jai, haouri nyonyom komo, rikwa carnot soubutire. Et puis le fonctionnement du mouvement, c'est votre argent, c'est votre propre argent. Voilà, vous n'avez rien demandé à personne. Yone mana no habio kana kartina tontro, rirahara. Kartina tontro, soit nous l'obanu rara. Il n'y a pas de cotisation d'ailleurs, d'argent qui vient d'ailleurs. C'est l'argent, c'est votre propre argent. Donc, gardo rudi zora kaufanya, rudi risifanya wizo, rirelevé mouvement yenu. Ili wakomori wanambuwe Isha Allah ni safari ya leo manama garjota pefor wanadamu pia wawane doku kamu mbushirioni wakati waher na bahati njema na uwene saukana vanu gartuali yao riwone heli litwali heli rizoko umobilizo wakomori donc vous faites appel tout ce qui est la bonne volonté washinde waji harmoze nongozinu Iwa na nyasi wala waliyo wala waka uhezele jufu Wamba wakua kwa Jakuba lizi nungu za marasi Hakua latina wala waminye nungu Naribe milangu rizabe Hakua wanu Wui narizabe Iwa na waliyo nungu waka minyeze nungu za tina Hakua langu wabuhari nungu waka waminyeze nungu za Hakua le jufu lichoka heo ranzo siku waliyo warongo wa Bali Badima ndesu rambi ya Rwele sababe kawe husamba vanuka lewa yinu laransi Nga wajuta kravati wajuhe Sikonsa Est-ce que vous allez appeler vos amis de Paris? Normalement, monsieur le journaliste, Ali Tafik. Monsieur le journaliste, Gary Rongozao, Heze mouvement pia, Karitsungua, Rika Haruma Emeji pia, Gamrongozo est ma président, wa Heze mouvement pia, Gamrongozo, Oewanans, Wajitoi Fisha Mahajana, wa Heze mouvement pia. Omungarie na rahime jeli kao dora karahima bangari wanaomba na haki wana ma watukufu so alau jani ba monsieur le journaliste ndata hatu hajibu shaha karongo hambabi amrongo haku mimi emana ma hajana ye bia ya kamil 500 dabu ya karika harmazi hazi rika urongo haina wakati lewa za agence Waono kabati mrika wo ngabo safuruba rika ulinda ni mwaka bla pizza no sabote mduhe rundukaya bala ni madu ya he community kada menye bas haura je hamo daula ngamo sheleyo interview ya fanya mahajana haukaya ancien ministre Mohamed Abdoukiki, il est le seul d'ailleurs. Oui. Hende, on a un ministre de transport. Riwan Amazerezo. Ambekan Amkeravi. Quasi. Rakwele Orenrabo Shahazam. Hende Hazabahuka et Amkeravi. M'sisazani Shuru. Il en a un assis en repèze à la Hissi. Baudouan Roua. Wazaminantino. Ancien ministre, Manaïda Zamba. Mohamed Abdoukiki. Nawaya Djouaukaya. Zanishuru Gizungizu Hadouyou. Kombra Kahamadaoula. Eh, yabo leo daula kwezi. Ngojo karambio ke problem ketinawe. Dio nawe bien sûr. La une chance. Et bien kwezi ngarta ho. Mais nous aussi on est en fautif aussi. Hein? Ngarta ho nziandi ma komor. Rima benu kanga swan. Na sika na ula wabano. Haukanga bodi ka ukar sitiari mkomara tuare na mbadziwa ya do hama. Ni wanruha manda sika memo. Banor wala kwaje simara hanasi. Mkomori hasomo. Che problema rulaniyo karitsu ujo ukabadzima rakani anzima jeze kabila zilovanu cham okatilo no un kamra so waze wahangu ho tukufuwa hawo warenge babi bawo zablu mwavini salam alaykum salam kwezi amadam sa pano zaman gabro banor lovanu so tipi ya inge kono zatu mzamadam sa kwezi mtukufu komorese javanu hezi taburizo nao hezi taburaza nisaranzivo tasata jiro ndata sainu Zajara ajara paro ayeno tablo ya Marseille yenda bazima yenda ra tulala sali rambazi habari zino wana wanu razirenga la mere yenda haruma manifu sina o ramba jau ramba jau rawa milandrabu emana riwa milandrabu au kasi ndera kautoa fumvu la ukambujo fanya jau ngarjo mfanya jau
watoto anu atusa furuga wanruanu ranu ngana sina ubanu wende wahundu sinde ramba zendabo kabisa sira hakika akukaro ndo baba wapashia sinde rati no tabilite ndi atende afanya naye akukao katirambare ndo razeze biyeba ho atende batata zibienda si wasi sinde rati baba ndakazika ranzi yavo rimwesha mpalisho kanga ritsamba zawe hindini rimenyeza ngo ebona ndo baba wapashia wanu esakisho mwere ngandai kwa jaka wakubali ndogo uzokari. Ah, no. Ifuona demo wali duwa, ridunga wajue za jiri. Hakua ndo baba wanu kwa jarengo wa sanksio. Eba nunga mdingo hanza no yenga. Karijaka hanza wala rienge. Shauwa nruwa kainda wala wabadaya. Rikamba balango ndo ula wataize nungo wabale warere. Mm-hmm. Watuenda wa halala mbaba nuwa siwa fanyi za ajaraza wajaza uvan. Ama iza lewezo rizu ipozo uvan. Hususwa ninda miulo uvan. Gamuziso. Eka zina ukiri za jansinda arwa unne za kikomoro zilo uvanu. Zajara hadisi sina umahadisi atu ya hundani. Duo wa Komoro wa Luba nubani. Samuzi. Eka uwa nruongo wajua kubalie majansi ya Komoro ya Luba. Watiribele mwendu jabano. Kalutra mwendu. Tu veux pas des agences étrangères? Non. Tu veux que des agences comoriennes? Agences comoriennes. Zijeban gerek. Mais ils existent déjà les agences comoriennes et pourtant il faut rien. Ah non, et kawa jabano kadu wa mbazi ora dori wandi. Et kawa jabano kasenerifu mjojo wandi. D'accord. Kanako balami yorjo wendizebano wajara ngea vio iyo. Shangu ajoba nijiri wambi hadisindima ya tusina o, basi hanze Komoro. Ranzinga ranzwe Komoro, wapone majansi wa ungari wanzao. Wafanyi muhimu hata awa, rinike randevu, wanruda o. Wakubelane hawao, ukangu ajoba nusiku, jiri kentiba ni hadisi mahadisi ya tusina o. Ya ukana ujo ya mbabanu. Manekari ya mbabanu, ze video zonga jwana za tafusiriwa, waduwe galata wajoi zorongo rambe majansi wali. Amungu wajoo hu ilimini wani ze agensi zinruaji. Shana wajoo hu ndani karjumu. Donc, vous voulez qu'aujourd'hui que vous travaillez qu'avec des agences comoriennes? Non, qu'avec des agences comoriennes. Yoni banu go, yoni leka ulangu litahwe majansi wa wajibanu ujira sisi nao basi. Shani makomori. Kawa wangu wajiju wawo. Wajibanu jero wananesina o, radisisina o, selewa rengizorongozo wa waziri ntisa o, shauri hao. Wassalamu alaikum. Kwa mkazo ya bunimata. Nsa tumze kesa ni kwezi mtukufu grano tablo. Wahe nyafamba. Kwezi mtukufu hangu kwezi mwana mahingazija, rowaze, rowatoto, rowana. Gasi na katibama hamili. Lisiyo komba. Ahebiye wilo ali. Shaba tijimungezi mwejelia nga sinamuka lijafa nga siwanu. Shawa na shahatu mnadi tatolo vanu. Nwana shwangwa luba ni mwana ama. Wahamba wesa arongowa. Shamina kaulu jibana mzio nambi wanaama inga zija. Hususwa ni mabani hawa. Mwanami kataba ukayayi nitu ujono msafara mdoto wakati. Katisaira utuwa sari. Katimila euro. Mbrambe mbrimu na umasiwani. Hususwa ni mbalibana. Nali mziani. Alibwana hao. Fofumbuni. Alibwana hofumbuni. Hapashia. Ruwono upashia. Nukaba na sinawe. Nalimba di mziani. Na madali. Mwarari mwamba jini. Ay. Nini matole kauli hilo. Emnasali. Ulova la. Muroveni. Uroveni. Halafumba ni mbrimu hende. Kadajiriwa. Ele kati mwalini nga hilo. Shabani wende mbaba wa hada nwa udeno sese nongo hizo. Mitsula mbamu. E mabali hao wadaza kwa jarongo wa. Mwe haki. Ha. Alebada mgezi mgeje lia. Wanama ajwa na wazibaba sabasa inu. Narimle honi ukaya si. Wandu watiku mkumba inu. Karijalala. Gardo hata rasnupandu. Basi. Awange mjuzo bali wa hamada. Nenejali wa hamada. Bosfa hali. Mtsula mbezo angwa miche. Na madamu msa. Mwa mungu waparo. Mwa mparo wani nje ngonti pila. Wata Abdullu Wahab. Eka warudi waraje dingoni hamadi hali wazamu. Wala waraje dingoni. Ukana haba haba mwaparo. Hali wakambati kaudele nifanga miche. Abanga mwaparo. Jawalis. Kani fadatu soti pesa nga zija. Hali mwari mge nga jelia. Risaka rijasi uha. Ngasi nga chwachiri. Rijuwe kumba. Wapu msaidi ya kwezi. Bo ministri. Uno kumo. Bo msaidi. Kurauni. Mangwa tabisho. Yoti haki. Katu njibiwa. Tabishenga. Yoti likali. Nga wole ya lume nukotu waroha. Musaidiye. Kurauni. Siwa nangoro ulaya. Izongwa zijuo. Sina nula. Shabani izongwa zijuo. Mbumza kisani. Samhani. Na zijuo cha mwambia mimi. Nam. Na mwongo ya mwambia musaidiye. Watu mnugwa mahame. Tujudo sikali mzenda obi. Watu mnugwa mahame. Mimuja basikali mmachindo. Wangu mjuo. Naam. Gasi leo tungunani. Kampu kamba nungu hata mesele kakumori. Tine ngangi chee. Haine sele kala ayabu kinapu kumadungu hata.
Shasirikali ya kumohori lokaya walikati mabosoni. Sisi wandu no manga sindare misengati ja. Hazo hansi. Engatu mapare. Engatu mekombe. Engatu mwenje. Mwenje. Likoli. Lapitali. Bopsedi. Namono haya. Bopsoma humu. Soma unu. Zowrisa. Kwa zao. Nam. Nisa ni masoma Dubai. Samsoma wabani. Kambike bangonzi mabani ulaya. Mwati ya nyongazija. Samso samsoma. Mtoma mtoni. Aibu. Aibu. Shaba karongo hali. Regali ya dao. Shaba. Kutu kwa katika yu. Shaba umze kesanisa mahani. Shaba karongo hali yo. Ngabo wala wahe sirka na ojona ndia mesaji manu we rongwa nai. Ngami no tungu kenga zijamu kwa nunga jelia wanu wa somo. Shaho soma silimu ya fedenga zijamu. Ilimu sofede choma pasodi. Ngabo wano na gasi. Gasi. Anda wungu hantum di haini. Abunga mkwezi. Abunga mkwezi. Gasi do gasi ija. Oye. Abunga mkwezi watukufu. Marhaba kwezi. Yende roho ni rungu wawo. Shango joka mzekesani wake japa rungu wana hii. Biasuri shango joka yende roho ni rungu wawo. Abunga mkwezi. Abunga mkwezi watukufu nyo nuka mkawdunga video inu ya haruma esheni bode komor. Oye. Uwadu kawo nga mdunga esheni bode komor nga mjoka ya. E movement yini ya disa randi mwa jana ika nga mjwa kaya walungu wafanyo system shinda wasiseze bia kaya hakika gizu hali waja wandu kaya zia jansi kaya gizu wa mjwa marseyi wandu wa ripoezi tuwa kwezi mwa tukufu ama nga numambia nukaya ni wandu kao nga nyiharuma zentanata mjwa marseyi jufukali kaya nga mjwa kaya juha ikawe safarlo inu ea benyala ata ama nge biesuri haji kasimu Rini kele kalima la mwiso, hauka yonduka wangadunga esheli bode komori nga pepe yao na nasi, nga mnika wano haki, nyonduka wangamdunga embwa na inu. Aba sana mreleze mbabi, ema buchile hali ya joka unofanyishia, nushina mfanya apeli ya wana nyanyi kao, nga haruma za tanata, hoshina wa mpariseni. Wananyasi kao wana za tanata, amfikira mango wa ishi yao zana bao. Nam. Nwana ama wawo, amfikira mango wa hamanda ya siglo bani. Nam. Haukaya, Rani sambana, rione sasa nguo pia, okomoro kwa jeshi, shanga mwaishia, gabuaishia, marufu ni wazi, kaina ukiri, wanararua kwa zima soka sawa, ebuge wanama, na rikontinye kwa mbaba insha Allahu, ekakuwe lizeni ya zahatu, garisashawa ya komoro, ekakuwe lirihimi banu, Kajazumu mnumba hindu. Karna uzumu mnumba hindu. Gardua suili enjuri kamu wabente. Basi. Alors, vous qui nous regardez, nous appelons les autorités compétentes de Comore à faire un geste commercial parce que franchement, les billets à l'heure actuelle, les prix sont très très excessifs. Donc, le mouvement billet Yaraïs est toujours là. Le groupe est toujours là. Il s'est reformé. Il s'est jamais dissous. Donc, nous vous donnerons rendez-vous prochaine fois, puisque apparemment, il y aura une mobilisation générale dans toute la France. Donc, j'espère que vous êtes en train de passer une très très bonne soirée. On se retrouvera prochainement dans une prochaine réunion. Donc, on vous souhaite une très bonne soirée et à la prochaine. Bon.